Hallelujah, Jesus, your grace. Niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu. Oh, Bwana, nakuhitaji maishani mwangu. Niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu. Oh, Bwana, nakuhitaji maishani mwangu. Niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu. Oh, Bwana, nakuhitaji maishani mwangu. Niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu. Yote nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu. Yote nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu. Yote nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu. Yote nakuhitaji maishani mwangu. Niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu. Bwana, nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Bwana Mungu wetu, asubuhi njema hii twasema ni asante kwa uhai, twasema ni asante kwa uzima, twasema ni asante kwa afya, twasema ni asante Mungu wetu kwa asubuhi njema hii. Twasema ni asante kwa matendo yako ya ajabu, twasema ni asante kwa ukuu wako katika maisha yetu. Twasema ni asante kwa nafasi hii ambayo Jehova umetupa. Twasema ni asante Mungu wetu kwa pumzi ambao twafumua asubuhi njema. Twasema ni asante kwa sauti ambazo umetupa. Twasema ni asante Mungu wetu kwa kutuangazia jua lako la neema. Twasema ni asante Jehova kwa kutushikilia kwa mkono wako hodari Jehova. Twasema ni asante uketie mahali pako pasiri kwa kutupa kibali mara tena. Twasema ni asante Jehova kwa kuwa tuko na uwezo Masia ambao twasema kulitia jina lako. Tuko na nguvu ambao twaweza kukimbilia wewe. Tuko na neema ambao twaweza keti chini ya miguu yako Jehova. Twasema ni asante. Pokea sifa, pokea shukrani asubuhi njema hii. Ukainuliwe, ukaimidiwe mtakatifu wa watakatifu. Asante kwa kuwa Masia, sio kwa wema, sio kwa nguvu zetu, sio kwa matendo yetu
Jehova, mbali ni kwa neema yako. Twasema pokea sifa Baba yetu mtakatifu wa watakatifu. Twakuenzi, twakupenda, twakuinua asubuhi njema, tukisema hakuna kama wewe Jehova. Haufananishwi wala kulinganishwa Masia. Hakujawahi kuwa na kama wewe Jehova, na hakutawahi kuwa Jehova uishie milele. Hakujawahi kuwa na nguvu kama zako Baba. Hakujawahi kuwa na uponyaji kama wako Masia. Wa amani Baba ni wewe Jehova, wa neema na rema Adonai ni wewe. Twakuinua mahali hapa asubuhi njema, twakuenzi asubuhi njema Masia, kwa wema wako na ukuu wako Jehova, kwa fursa na nafasi Masia. Pokea dhama zetu Baba yetu. Mioyo yetu imejawa na shukurani Jehova, vinywa vyetu vimejawa na wimbo wa sifa Jehova, kwa matendo yako Jehova ya ajabu. Umetulinda usiku kucha Jehova, umetutetea mtetezi mwema, umetawanisha maadui zetu Jehova na kuwaondosha kwa njia saba Jehova. Walipopanga juu ya kutuangamiza, walipopanga kinyume na mapenzi yako kwa ajili ya maisha yetu, walipokusudia kuila nyama yetu Jehova uishie milele, mtakatifu wa watakatifu, hata kuinywa damu yetu Jehova, wakakutana na mwili wa mwanao Yesu Kristo, wakakutana na damu ya mwana kondoo, damu inaoleta uzima, damu inaoleta amani, damu inaoleta afya, damu inaotakasa na kusamea, damu inaoinua mara tena, damu inaonyamazisha sauti zote za giza. Tunasema ni asante Jehova. Pokea sifa zetu asubuhi njema, pokea shukurani zetu mahali hapa. Ni kwa neema yako na rehema zako, ni kwa upendo wako wa ajabu, mtakatifu wa watakatifu. Hatujaona kama wewe Jehova. Mungu wangu, kwa nyumba zetu ukatulinda, Mungu wangu kwa vitanda vyetu ukatulinda. Adonai tunakuinua Baba, ukatupa usingizi kama wale unaowapenda, kwa kuwa Jehova unatupenda, ukatulinda Mungu wetu, ukaongoza hatua za nyayo zetu, hata kutupa nafasi kuingia chini ya dari ya hema lako, kusema ya kwamba wewe yuhai, wewe wahishi na watawala milele. Umetukuka Jehova, umejaa katika dunia nzima, umetukuka Baba yetu. Asante Baba yetu na Mungu wetu, twasalimisha Masia maisha yetu kwako, twanyenyekea miguuni pako Jehova, tukiwa Baba tumejawa na shukurani. Mioyo yetu inabubujika na vizima za maji Jehova, kwa ajili ya wema wako juu ya maisha yetu. Tunapo Jehova Masia jiachilia kwako, tukisema nafasi ya kwanza ni yako Jehova, nafasi ya kwanza ni yako katika maisha yetu, nafasi ya kwanza ni yako katika jamii zetu, nafasi ya kwanza ni yako Jehova katika ndoa zetu, nafasi ya kwanza ni yako katika nchi yetu ya Kenya, nafasi ya kwanza ni yako katika afya zetu, nafasi ya kwanza ni yako katika huduma zetu Jehova. Tumejiachilia kwako Baba, wewe uliye na uwezo wa kuchunguza ndani ya moyo wa mwanadamu Baba Masia, ukapata kutuchunguza Baba na kutusamea Jehova makosa yetu, kwa mawazo yetu Baba, kwa kunena kwetu Masia, kwa vinywa vyetu Baba yetu, kwa mili yetu Adonai. Tunajikwaa na kuanguka mbele zako pasipo ufahamu wetu Baba, hata wakati mwingine kwa kusudi zetu Baba. Tunaomba Masia ukatusamehe, chunguza mioyo yetu Baba, chunguza mawazo yetu Jehova, nyosha mkono wako hodari Jehova, na ukaondosha mbali chote ambacho ni chukizo kwako Baba. Kwa upendo wako tuomba ukatusamehe asubuhi njema. Tumesimama pengoni Jehova, tunatubu ni kwa ajili ya wazazi wetu, ndugu zetu, dada zetu Jehova, watumishi wako, waumini wenzetu Baba. Tubu kwa ajili ya viongozi wa nchi ya Kenya Masia, ukachukue nafasi ya kwanza, ukaondoe chote Masia, Muumba wa mbingu na nchi, ambacho kilikuwa kimechukua nafasi yako Baba, na kwa upendo wako Masia ukatunyenyekeze
mara tena, ukachunguze mara tena, ukatuoshe kwa damu ya mwana kondoo, damu ya Kalivari Jehova, damu ambayo inanena mambo mazuri, damu inauleta uzima Jehova, damu inauleta ukombozi Baba yetu, damu inauleta uponyaji Masia. Hiyo damu ndio tunatangaza mahali hapa asubuhi ya leo, damu ya Yesu Kristo katika haya madhabahu, damu ya Yesu Kristo kwa afya ya kila mmoja mahali hapa Jehova, damu ya Yesu Kristo Masia kwa kazi ya kila mmoja Baba yetu, damu ya Yesu Kristo Adonai kwa mawazo na mwili wa kila mmoja, damu ya Yesu Kristo Jehova katika shughuli zetu Masia, tumekuachilia ukachukua nafasi. We surrender out to thee this morning. We have surrendered unto the King of Kings, that you may take dominion, your Lord. Holy Spirit of the Lord, we welcome you right now. We allow you to take dominion, to reign at Bosaya. Holy Spirit of the Lord, we are surrendered unto thee, that you may lead us, that you may speak to us, that you may teach us. Reign, reign, reign. Let your power reign, King Jesus. Let your power reign, Adonai. Take authority over God, and let your power reign, Master Jesus. Holy Ghost, fire, we welcome you. Holy Ghost, fire, we welcome you. That you may take dominion and reign, that you may realize now, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Minister to us, direct us and teach us, in the name of Jesus Christ of Nazareth. Intercede for us, Holy Spirit of the Lord, for he intercedes for us in a way that cannot be Messiah. We surrender unto thee. We humble before thee, Jehovah God. We surrender unto the King of Kings. We are calling upon your touch right now. We are calling upon your mercy right now. We are calling upon your grace right now. We are calling upon your power right now. Oh my Father and my God, reign into our minds right now. Rule our minds, Jehovah God, as you speak to us, King Jesus. Let them be in the name of Jesus Christ of Nazareth. Father, we worship and we adore you. We lift your name on high this morning. We praise your name this morning. We call Father, as you speak to us through your word, King Jesus, because your word, my God, my Father, is a promise, your God, into our lives. Your word, King Jesus, is your word, my Redeemer, has a breathe into our lives. King Jesus, let this word bring back to restoration, bring back to life all the dry bones, my God and my Father, into our lives. Let it bring back, my Father and my Lord, King Jesus, all the dry bones into resurrection, into life in this nation of Kenya. Let this word, my Father and my God, bring back into life, Jehovah God, in everything that has been dead, my Lord, into our businesses, into our marriages, Adonai, into our ministries, my Father, because it has power and authority. We surrender to the Jehovah God. You're the Master, King Jesus. I'm calling upon your touch and your power in my tongue, Jehovah Lord. Give me the revelation of your word. Use me according to your will, my Father, in the mighty name of Jesus. You are great and you deserve to be worshipped. Receive all the adoration this morning, my Father, for what you are doing, my Lord, and what you have done, my Father. And even what you are continuing to do, my Father, into our lives, because you are worthy of all the precious. Thank you, Father, because of your presence, that you have power. And it's in Jesus' name we do praise, trust and believe. Amen, amen, amen. It's another good morning. And I greet every one of us, our viewers, even the members in the house. And I welcome you all, because it's another good morning. It's another good day that the Lord has made it for us, that we may rejoice in it. And this morning, we are going to encourage us again from the book of Psalms, the words of the servant of God, David, the book of Psalms, chapter 23, from verse 1. And I believe it's a book all of us
from our young age up to now, we just recite it as a poem. But I continue saying, and I will remain saying, that the word of God is new every day. My name is Pastor Anita of Crusaders for Christ. We are situated at City Stadium roundabout of Mudhura Road, under Reverend Dura Waruinke. And we bless the name of the Lord because of this servant of God, and for us serving under him by the grace of the Lord. I'm saved and I love the Lord. I'm soldiering on in this journey to receive the reward which the Lord my God has set aside for me. Paulo akasema ya kwamba vita vyema nimepigana, mwendo nimeuenda, lakini bado napiga mbio nifikirie ile mende iliyowekwa kwa ajili yangu. So every one of us this morning, from wherever you are listening us from wherever you are together with us from, let us not become weary, but we soldier on for us to receive the reward from our God. And we are going to read the word of God from verse 1, Psalms chapter 23, from verse 1. And David here is just talking the power and authority and the grace and the love and the care and the protection which he had received or which he had seen in the Lord our God who created us. And this is what the Bible says. I'm going to read in Swahili version. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitafungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. The Lord is my shepherd, I shall not want. The Lord is my shepherd. If you have ever taken care of the cattle, maybe sheep, goats, cows, all the time when you are taking care of the animals, the domestic animals, that is it, you are very much keen, you are very much alert that no one to get lost, no one which enters into the garden of your neighbor, no one can be attacked by any wild animal. Why? Because you are a shepherd. And all the time a shepherd is armed. And David here is saying that the Lord is God, is his shepherd. And this morning, Bwana Mungu ndiye mchungaji wangu. Bwana Mungu ndiye mchungaji wako. Bwana Mungu ndiye mtetezi wako. Bwana Mungu ndiye mponyaji wako. Bwana Mungu ndiye msaada wako. Why? Wakati ambapo unachunga wale wanyama ambao unachunga, wao huwa wanasunguka wakikula chakula mahali ambapo wanakula, wakitafuta majani mahali ambapo wanatafuta, lakini wao hawalewi ya kwamba kuna yule ambaye wanawashughulikia. Lakini wewe kama mchungaji ambao unachunga wale wanyama, unakuwa macho, unakuwa keen sana. Mahali ambapo wanasonga, unasonga pamoja na wao. Mahali ambapo wanaenda, unaenda pamoja na wao. Wakitaka kunywa maji, unahakikisha ya kwamba umewapeleka mtoni wakanywe maji.
hayo ndiyo Daudi anasema ya kwamba alitambua ya kwamba Bwana Mungu ndiye mchungaji mwema, yeye ambaye anamuongoza kila mahali ambapo anakanyanga, yeye ambaye anamuelekeza wakati ambapo ako na kiu, yeye ambaye anamuelekeza wakati ambapo ako na njaa, yeye ambaye anamuelekeza wakati ambapo ako katika hali ngumu, yeye ambaye anamuelekeza wakati ambapo amefinyiliwa. Kuna wakati mwingine unaweza kuwa wewe unachunga ng'ombe hapa mbuzi na upate ingine pengine imevunjika mguu, wengine zingine zinakimbia, hii ule mnyama anatembea akichechemea. Ni kwa nini? Mguu mmoja hauna nguvu, pengine mwingine ni ugonjwa wa gosi, na wakati wengine wanakimbia, wengine wanarukaruka, wengine wanakula, unampata ako mahali pale sababu akana maumivu. Lakini wewe kama mchungaji, yule mtu ambaye anashughulikia wale wanyama, unahakikisha ya kwamba wengine wakisonga, huyo amesonga pamoja nao. Wakati ambapo haisifikia chakula, unakata majani unamletea karibu. Ni kwa nini? Sababu wewe ni mchungaji. Na hivyo ndivyo Bwana alivyo katika maisha yetu. Yeye aliye mchungaji mwema, yeye aliye msaada mwema, yeye aliye kimbilio letu, yeye aliye uweza wetu wakati ambapo tumefungukiwa, wakati ambapo tumesidiwa, wakati ambapo hatuko na kiu kwa ajili ya mambo ambayo tunatarajia kwa maisha yetu, kiu kwa ajili ya mambo ni matarajio katika ama tamaa katika maisha yetu. Hapo ndipo Bwana uja na kutulisha, hapo ndipo Bwana uja na kutushughulikia, hapo ndipo Bwana uja na kutunywisha, hapo ndipo Bwana uja na kupitisha mapasi mapya, hapo ndipo Bwana huja na kutenda mapenzi yake. Ni kwa nini? Anatushughulikia, anatujali, anatutengeneza, anatuponya, anatunacha, anatuinua, anatutia nguvu na kutuelekeza yaliyo mapenzi yake, na kutuelekeza iliyo njia yake, na kutuelekeza yaliyo makusudi yake. Ni kwa nini? Sababu ni mchungaji mwema, na wakati tunakubali akawa mchungaji mwema katika maisha yetu, hatutafungukiwa na kitu chochote, hatutakuwa na shaka mahali popote, hatutakuwa na uchungu mahali popote, hatutakuwa na kilio mahali popote, bali katika kila hali tutaliinua jina lake, tutalitukuza jina lake, tutalibariki jina lake, sababu tumemwachia akachukua ushukani, akashughulike, akachukue nafasi ya kwanza na kutenda yaliyo mapenzi yake. Wakati ambapo tunakubali ya kwamba tuko na kiu na kuamini ya kwamba maji yake anapotunywisha hatuoni kiu tena, wakati tunatambua ya kwamba tumefungukiwa na tunahitaji nafasi yake akapate kutujaza, Bwana anashuka na kutenda mapenzi yake, kwa sababu ni mchungaji mwema na yeye utulisha. Hatutaona kiu tena, hatutaona shaka tena, hatutahuzunika tena, hatutalalamika tena. Ni kwa nini? Sababu ni mchungaji mwema, sababu ni mtetezi mwema, sababu ni ushindi wetu, sababu ni nguvu zetu, sababu ni yeye ambaye anatawala na ametukuka na anatenda mapenzi yake kwa maisha yetu. Praise the Lord. Even beside the silent waters, even beside that small challenges, even beside that disease, even beside that anger, even beside that hatred, even beside that fornication, that adultery, that backbiting, the time you surrender unto him and you allow him to lead you, you allow him to guide you, you allow him to show you your ways, you allow him to rectify you, you allow him to correct you. At the time he will lead you even in that challenge. The Lord your God will never forsake you. He'll never leave you alone, but he will continue leading you. He will continue empowering you. He will continue giving you courage to overcome, to come out of that situation, to pass over, because he is your God. He is your shepherd. Verse 2 says this: huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Huiuisha nafsi yangu. He revives my soul.
and he leads me in his righteous ways because of his name. Wakati ambapo unajaribiwa, wakati ambapo unatoka katika njia za Bwana, anakurejesha tena. Anakurejesha tena, anakwambia, mwanangu, this is not the right way. My son, this is not the way you are supposed to behave. This is not the way you are supposed to speak. This is not the way you are supposed to act. This is not the way you are supposed to think. This is not the way you are supposed to counsel. This is not the way you are supposed to give direction. This is not the way you are supposed to make decision. But this is the right way. Change your attitude. Change your character. Change your behavior for the glory of his own name. Because the time you confessed him as your personal savior, he has agreed to guard you. He has agreed to lead you. But most of the times are the times we neglect the ways of the Lord, are the times we change our way from the ways of the Lord, are the times we dishonor the ways of the Lord. But the Bible is telling us that he revives our souls and he leads us for the glory of his name. He brings us back to his ways. He brings us back to his love. He brings us back to his compassion. He brings us back to his kindness. He feels mercy on us. Anatuhurumia. Anaturejesha katika njia zake. Sababu ni mchungaji mwema. Mchungaji mwema, kazi yake sio kutawanyisha wanyama ambao wanawachunga. Mchungaji mwema, kazi yake ni kuleta pamoja. Kazi yake ni kukuza yule aliye na maumivu. Kazi yake ni kuleta tumaini. Kazi yake ni kurejesha katika njia ambayo inastahili. Kazi yake ni kurejesha katika zizi ya kondoo ambao wanatii sauti ya mchungaji. Kazi yake ni kurejesha na kuleta uwiano upya. Na hivyo ndivyo Daudi alitambua, akajua ya kwamba, sababu ukisoma historia ya David, yeye alikuwa mchungaji. Kazi yake ilikuwa kuchunga kondoo za baba yake. Kazi yake ilikuwa kazi ya kuangalia kusiwe na mmoja, kondoo mmoja ikapotea mahali pale katika kichaka, kusiwe na kondoo mmoja ikararuliwa na mbwa mwitu na simba. Kazi yake ilikuwa kuchunga, lakini akafananisha na akalinganisha, akafanya research, akaangalia yale mambo ambao alikuwa anapitia mahali pale kwa kichaka wakati ambapo alikuwa anachunga. Akaona jinsi Bwana alikuwa mchungaji juu ya maisha yake. Akaona jinsi Bwana alimtetea hata wanyama wakali walipokuwa wanaingia katika kichaka wakati ambapo anachunga kondoo za baba yake. Na akatambua ya kwamba Bwana ndiye mchungaji mwema. Yeye ndiye anayemwezesha, yeye ndiye amemshindania. Nasi asubuhi ya leo anatukumbusha ya kwamba Bwana ndiye mchungaji mwema. Tunapomwachilia akatuchunge, tunapomwachilia akatuongoze, hatauisha upya nafsi zetu kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Hataongoza njia zetu, hatachukua ushukani katika mali ambapo kumeenda. Iwe ni katika ndoa yako, iwe ni katika huduma yako, iwe ni kwa kazi yako, iwe ni kwa biashara yako, iwe ni kwa afya yako. Unapomwachia Bwana na kutambua ya kwamba yeye ndiye mchungaji mwema, hatauisha upya hiyo hali ambao unaona ni kana kwamba imeisha. Hata kuongoza na kukupa mwelekeo ambao ni mwelekeo mpya. Hata kwambia hii ndio njia ambao unastahili kufuata, ndiposa mambo yako yakakamilike, ndiposa baraka zako zikakurejeree, ndiposa amani yako ikakurejeree, ndiposa furaha yako ikakurejeree, ndiposa chote kilichohitanishwa nawe ukapate kikupokea wakati ambapo unamwachia na kumwambia ya kwamba nimetambua ya kwamba
kwamba wewe ndiye mchungaji mwema. Sina uwezo wa kuchunga kwa akili zangu na ufahamu wangu, siwezi nikachunga. Ninapochunga mwenyewe, zingine zinapotea, zingine zinaharibika, zingine zinararuliwa. Lakini wakati ambapo ninatambua na kujua ya kwamba wewe ndiye mchungaji mwema, unachukua nafasi na kuisha upya na kuniongoza na kunishindania na kunitia nguvu na kuniinua. Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Mungu wetu ni Mungu mwenye uweza. Wakati ambapo tunamwachia akatuongoze, akawe mchungaji, hata kwa mili yetu hatutaongozwa na tamaa za mwili. Hata tunapomwachia akawe mchungaji kwa ndoa zetu, Bwana Mungu atachukua nafasi na ataleta amani, ataleta upendo. Tunapomwachia akawe mchungaji katika mahali petu tunapofanya kazi, atachukua nafasi na kutuinua kiwango kingine. Tunapotambua ya kwamba yeye ndiye mchungaji mwema, hata kwa biashara zetu na kumwachia akachunge, atafanya maajabu, atapanua mipaka yetu. He will extend our tents, he will extend our territories, because he's a faithful God and he has the power and authority. He cares for us, he cares for us, and he has his promises into our lives. The time we surrender to him, the time we understand who he is, the time we allow him to take his position, the Lord our God is going to revive everything. He's going to restore everything. He's going to lift us on high. He's going to elevate us because he's a faithful God. Hallelujah. David realized that only the Lord our God is the only good shepherd who can take care of everything. And verse 3 tells me this. Verse 4, naam, nijapopita kati ya bonde ya uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Even if I pass in the valleys of the shadow of the dead, I shall not fear. I shall not fear. I shall not fear evil. For I know you are together with me. Kwa kuwa gogo lako na fimbo lako unifariji. Even if I go through any challenge, even if I am in any situation, I shall not fear. I shall not want. I shall not be afraid. Because you are together with me. Sitaogopa kamwe. Ni kwa nini? Sababu nimetambua mchungaji niliye naye. Sababu nimetambua ulinzi ambao nimelindwa. Sababu nimetambua ukuu ambao umenizunguka. Sababu nimetambua wema wa Bwana uko pamoja nami. Hata ninapopita katika majaribu, hata ninapokuwa mgonjwa, hata mauti inapokuja, hata kukejeliwa kunapokuwa, hata dharau inapokuwa, hata masengenyo yanapoinuka, hata wanaponitenga, sitaogopa hata kamwe, kwa kuwa yuko pamoja nami, ako upande wangu. Sababu nimekubali akawe mchungaji wangu, nimekubali akaniongoze, nimekubali akanitawale, nimekubali akanitetee. Daudi akatambua ya kwamba unapomwachia huyu Mungu aliyetuumba akatawale katika mambo yote unaofanya, unapomwachia huyu Mungu akachukue nafasi ya kwanza katika maisha yako, unapomwachia huyu
Mungu akachukue nafasi ya kwanza kwa ofisi yako. Unapomwachia huyu Mungu akakuongoza katika uongozi wako mahali ambapo unaongoza, unapomwachia huyu Mungu akatuelekeze na kututetea, anatenda yaliyo mapenzi yake, kwa kuwa hakuna kitu chochote kitakachotuongopesha, hakuna kitu chochote kitakachotia shaka ndani yetu, hakuna kitu chochote kitakachotutoa katika upendo wake, hakuna kitu chochote kitakachotufanya tukadidimie. Ni kwa nini? Tunapotambua ya kwamba tuko na mchungaji ambaye halali wala kusinzia, ambaye hachoki kamwe, ambaye aondoi silaha zake mikononi kwa ajili ya kutulinda na kututetea. Kwa hivyo hata tunapopita katika hali gani, neno inasema ya kwamba Daudi akasema ya kwamba hataogopa sababu yuko pamoja na yeye. Kwa hivyo asubuhi ya leo, ndugu yangu, dada yangu, mahali ambapo unanisikiza, ninakwambia ya kwamba katika hiyo hali ambao uko ndani, katika huo hukumu ambao unaona mbele yako, katika hiyo changamoto ambao unaona, kubali Bwana akawa mchungaji wako, kubali Bwana akakuongoze, kubali Bwana akakulisha katika majani mabichi, kubali Bwana akatende mapenzi yake. Na unapomwachia akachukue nafasi, hautaogopa jambo lolote, bali utaona ukuu wa Bwana, utaona ushindi wa Bwana, utaona wema wake, utaona afya itokao kwake, utaona amani itokao kwako, utapata kibali kutoka kwake. Ni kwa sababu umetambua ya kwamba yeye ndiye mchungaji mwema, yeye ndiye mtetezi mwema, yeye ndiye msaada wa karibu, yeye ndiye anayetawala milele. Kwa hivyo Daudi akasema ya kwamba yeye hataogopa kitu chochote. Nawe asubuhi ya leo, hata ninapojiambia hatuna sababu ya kuogopa jambo lolote, ili hali tunatambua ya kwamba tuko na mchungaji mkuu, tuko na mtetezi ambaye ametukuka, tuko na Mungu ambaye ni muweza wa yote, yeye ambaye havichiki jambo lolote. Wacha tukamwachie, na ndiposa akatutie nguvu, akatushindanie na kutuinua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Akasema mstari wa 5 ya kwamba waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. You prepare a table before my enemies. You have anointed me. My cup is full and even overflowing. For sure, goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Waandaa meza machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani mwangu, kikombe changu kimefurika. Hakika wema wa Bwana na fadhili zake zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. The time we agree the Lord our God to be our shepherd, hapo ndipo Bwana atatujasia maradufu. Hapo ndipo Bwana atatuinua mara tena. Hapo ndipo Bwana atatenda zaidi ya matarajio yetu. Hapo ndipo Bwana ataturejeshea maradufu vitu vyetu vyote ambavyo maadui walitunyang'anya, walitupokonya. And we shall dwell in the house of the Lord all the days of our lives. We shall praise the Lord all the days of our lives. We shall adore the Lord
all the days of our lives, because of his goodness and mercy into our lives, because of his great love, because of his forgiveness, because of his care, because of his good deeds into our lives. So this morning, my dear brother, my dear sister, I want you to allow God to be your shepherd in everywhere you are, in every action that you are taking, in every step that you are making, in every word that is coming out of your mouth, in every thought that you think it from your mind. Allow the Lord your God to be your shepherd, even in the whole of your body. Kubali Bwana akawa mchungaji wako, na wakati unapokubali akawa mchungaji wako, he will prepare a table before your enemies. He will make your cup to be full. His goodness and mercy shall follow you, because he's a faithful God. Kubali asubuhi ya leo Bwana akawe mchungaji wako. Kubali siku ya leo Bwana akakuongoza na kukutawala. Kubali siku ya leo Bwana akakuongoza na kukutia nguvu. Kubali siku ya leo Bwana akakuisha upya mara tena. Mahali ambapo umeona umefungukiwa, mahali ambapo umeona imesindikana, kubali Bwana akawa mchungaji wako, ndiposa akakuisha upya tena, ndiposa akakutia nguvu mpya tena, ndiposa akakuelekeza mara tena, ndiposa akakufungua na kukutawala, because he's a faithful God. And surely goodness and mercy shall follow you all the days of your life, wherever you are working, in any business you are doing, in your marriage, in everything that you are doing. The Lord your God is going to lead you. The Lord your God is going to empower you. The Lord your God is going to embrace you. The Lord your God is going to accompany you. The Lord your God is going to protect you. The Lord your God is going to contend with those who are contending with you. The Lord your God is going to bring back joy into your life, because he's a faithful God. He's a caring God. He has the power and authority over our lives. So we bless the name of the Lord this morning. My brother, my sister, let us forsake and other shepherds in our lives. Tuondoshe wachungaji wengine ambao tumetengemea, tunafikiria wanatuchunga, kumbe tumepotoka na kutoka katika njia za Bwana. Tukubali Bwana akatuelekeze, akatuongoze katika njia zake, na ndiposa mapenzi yake yakatimie katika maisha yetu, na amani yake na furaha yake ikawe sehemu yake, na tukadumu katika wokovu wetu, katika nyumba yake, katika shukurani, katika sifa usiku na mchana, tunapotambua ya kwamba kwake peke yake ndipo tu salama, kwa jina la Yesu Kristo. May the Lord our God bless us this morning, our brothers, our sisters from other countries, from this country of Kenya, in the house, others in the offices, others traveling, others in their houses. May we allow God to be our shepherd in everything that we are doing. That is goodness and mercy shall follow us by his grace. We love you all, and we bless the name of the Lord for this great morning and for the plans that he has for us as his sons and daughters. We command all the blessings that has been called by our names on this planet Earth, on heaven,
the stars, the sun. We command our blessings. We command everything that has been released because of us that may come to us. Father, your mercy be our portion. Lead us and guide us, my Father. Revive us, Adonai, for you are a great God, and the power and authority belongs to you, my Lord. You are great, King Jesus. Revive us in our businesses. Revive us, revive us in our marriages. Revive us in the leadership of this nation. Revive us, my God and my Father, in our ministries. Revive us, King Jesus, in our health. Revive us, Adonai, in everything, in every step, my God, that we make it before thee, my Lord. In the mighty name of Jesus, we say, worthy is your name. You deserve to be blessed. You deserve to be praised. You deserve to be adored. You deserve to be magnified. Receive all the adoration this morning, my Father and my God. And it's in Jesus' name we do pray, trust, and believe. Can everyone shout a big amen? Amen, amen, amen. In the name of Jesus. Our viewers, we bless the name of the Lord because of you. From wherever you are viewing us from wherever you are partaking together with us this word of the Lord this morning, may the Lord your God bless you and meet the desires of your heart as he revives you, as he protects you, as he empowers you and strengthens you by his grace, that your cup may be full. And he may anoint you once more time for his own glory. Peace, peace, peace be with us all. In the name of Jesus. Amen. Amen. Amen.